Naitwa Hakizimana bin Yusuf Kabeza, almaarufu KB Boy. Wengi wananitaga mnyama pori. Niliamini siku zote binadamu anapotaka kufanya kitu, anaweza kufanya kitu. Pia shangwe zako, vigeregere, pongezi, vinaweza kumpa faraja, hata kumsogeza kwenda mbele kwa imani na upendo wa dhati. Ila elewa siku zote fitna yako, husda, majungu, hata siku moja haviwezi kumzuia yoyote kufika kwenye ndoto yake. Wanakwambia endelea kumfadhili mbuzi vizuri kwa majani, japo ndoto yake ni kuchinjwa kesho. Niliamini, nilitamani, niliota siku moja muziki wa Burundi utakwenda next level. Vipaji vitafunguka, maajabu yatafanyika, na hadi itafikia pesa kumwagika. Walichokosa kukifanya wao, ni jukumu letu kukifanya sisi. I promise you, tukutane tarehe 7 Januari 2018 la Costa Beach. Ujionee mwenyewe muziki wetu ulipotoka, unapofikia na unapoelekea kwenda juu. Si kitu cha kawaida, usipuuzie. Come on, njoo to fight, to make a story, tujenge sura mpya. Kwani Ndoto Concert, your flavor never die.